Shule ya upili ya Kerongorori ambayo inapatikana katika eneo bunge la Bumachoge Borabu ilifanya vizuri, huku wazazi katika eneo hilo wakionyesha furaha yao mpwito. Mwalimu mkuu wa shule hiyo akitoa tabasamu yake na maelezo kuhusu kufanya vizuri, alisema kwamba shule hiyo imekuwa ikitenda mema na sasa ni wakati wake wa kuvuna. Nomo kama nene tuachira aso sherekea amatokeo ya abana bakora matemu mwakoli wechiri fubere na merongevere na ibere abana baikaransta matemba alenge 353 na batatu na kolengane result twanyolira abana bachire university bali 200 noyomo na togenda twakira nsana mbiamono asogo torenda otoseni mne skuru na gotwekewa kiamatokea maya. Alisema kwamba shule hii imejitolea kufanya vizuri na hivyo ni lazima wawe wakitekeleza upandaji wao ngazi katika ufanisi wa matokeo ya mitihani. Konko irali bageli ushukuru board of management, chairman na members bonds, ushukuru the PA management, chairman na members bonds, ushukuru abalimu baita abaya abakoli emeremo na abana sogo twara etabiengia yagera bakaleta performance yengia ya turusiri obusoko. Wazazi walioshiriki hafla hiyo pia mimina heko kwa shule hiyo kufanya vizuri na wanafunzi ili kuenda kupata maisha yaliyo bora katika elimu. Ndomo head teacher o Kerongorori Primary School. Ionde no mogoko mono kiagera abana bari nkoereria secondary aba 100%. Abana abange beetire on behalf of the school primary school. I am very happy. And got the administration yes secondary buna mushikirie hapa na muendelee zaidi abana baito baete na kogenda university. Ngakira abaibori baito ngakira abalimu baito through the umbrella ya Dr. Abita Nyamoko oyole principal ya school. Nande timbase kweba abafanyikazi be school ye gekogera bakorire gasi engia erinde kero mwana arageire na lya gukore gasi. Shule ya Kerongorori itakumbuka mashule moja ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika eneo hilo na ambayo imekuwa ikipatiwa kipato na ufanisi wa wanafunzi pamoja na wazazi. Nikiripotia Tawala TV, jina langu ni Gilbert Kobi.